Asante sana kwa penzi lako. I'm going to enjoy it. Nani? Wesi. Ah, kaka. Nakuja. Nani? Mshikaji wangu anakuja kusalimia salimia. Ah, nakuja kusalimia. Eh, maraki baba anakuja kusalimia. Mwanangu sana. Hapendi ukaa mbali na mimi. Ben, ana chako kizuri. Ah, unajua tena mambo kujipata. Kishakuwa na hela lazima na vitu vizuri. Tena mashika yako ni mazuri. Yaani nimeyapenda mashika yako ni mazuri. Kukuta wazo wakuta mwanamume mwenye mashika mazuri kama wage mwanamume ni wachafu. Sasa unashangaa wakati kwenye kabati kuna mengine mengi makali kuliko hata haya. Utachukua moja utanipa. Maja tamaa. Ngoja basi nimsikilize. Mzee, mama kwa sababu starehe tu bwana. Afya. Chakokae bila nguo siku nzima. Naza baraka masaa mawili vinatoka sasa hivi tu. Unatoka sasa hivi afu bado masaa mawili. Yaani si unajua yaani shughuli zaisha ila kuna zetu tumefanya fani zetu unajua watu wa kike lazima wapate pambe kidogo. Utaona nini kwa bombe wewe? Mambo yangu. Sikia sasa. Mbona unasema hivyo? Ndio. Sasa fanya hivi. Mwachie madura. Basi bali. Sema nini? Take care mwanangu. Kwa kwanza kuna nini? Ada kali. Usijali dada. Poa poa. Poa mama. Agiko la kufanya bado sijaliona. Nimeona bora leo ni kuimbe. Wena gumbe moyo wako ukaguna. Ukaja siku kuja kuniposa roho mama. Moyo ninaumia Ah! Odi! Mambo. Mambo? We vipi kwa watu unaingia bila ujaruhusiwa? We nani? Kwani mimi unijui? Hilo swali ya ujibu. Na kujua ningekuuliza. Yote tisa Kaboma nimemkuta. Kaboma? Eh. Asa Kaboma unakuja kumfuata huko? Jamani, hapa si nyumbani kwake? Ah. Kumbe shemu. Eh. Ah. Mambo. Poa. Sema Kaboma. Mwana katoka. Lakini si anarudi. Eh? Si anarudi. Hey. Kwake jamani atarudi. Achelewe. Anachelewaga yule. Eh. Akitoka anachelewa. Hamna shida mimi nitamsubiri nimechoka. Chemu. Usifanye hivyo bwana usilale. Usilale kidogo. Sikia. Sasa wewe utamjia baadaye usilale. Nimjie atanikuta. Sasa kama mtu kaenda mbali, huwa anachelewa ujue. Hamna shida, siku yake atarudi atanikuta. Nipumzike nimechoka nitoka mbali. Nimetoka mbali afu nilikuwa sina hela hata daladala. Nimetembea. Sijaelewa mpaka huko yapo. Mjipanga kulala? Sijajipanga kulala, nataka kupumzika nimechoka. Shem, okay. Kwa unapumzika? Napumzika. Basi sawa, ngoja. Ngoja nimfuate. Wesi. Kwa vipi mwanangu?
Yaani. Poa mnazingua mwanangu. Kivipi? Yule demu wako kichomi sana yule. Demu gani mwanzo? Ah. Si unanilio yule nani white yule. Yule jana? Wewe unaongea kama mchaga yule. Kafanyaje? Anamkaja ni break kitandani afu kalala. Acha bwana. Oh mimi hapa pa kwangu. Yuko wapi mume wangu? Hapo mimi yuko wapi? Unajua nini? Tudemu kimazingira si nimempanga pale kitu kwangu. Elewa sema Kaboma anasijisha mwana. Asa nikajaje bila kunipa taarifa mimi? Awali walivyo, akishakuja geto kwa mtu akaona kuko vizuri, huwa wananiongeza. Mwisho anakuja na kanga pale, mara na kitenge, mara na viatu atakwamia pale utanipa lawama kaka. Demu anazingua mwanangu. Kwa hiyo wapi? Nimemwacha ndani kanala ujue. Anakusubiri. Twende ukatoe mzogo wako bwana. Nataka mziki. Demu unajua pale. Demu unajua mimi naishi mwanangu. Ni yuko sana. Kwa sababu mimi nishamwambia nishampata adibu kitakuja hapa nipigie simu. Sasa anakujaje ghafla ghafla kuja hata kwa taarifa na anakujaje tu kwako moja kwa moja mzee. Sema hata wewe mwanangu unazingua hapa kwa. Mimi una mazoezi mengi sana. Mimi simu nimekindege mimi na mambo yangu leo nimekuja simu kindege na wewe sikutaka kuona na mtu yote sasa kama anakuja hivyo ghafla na kwambia yuko. Ah unanipa sasa maelezo mimi. Siwezi kuwa najieleza vile. Atakuja aingie pale ankute niko na mtu ndani nitamwambia kwangu. Twende kwa tuanze. Tuanze tu basi tamtoa. Twende naongea naye. Ngoa. Mbona mnaongea babu? Mimi sababu ni gani wale? Hapo ujue wewe mwanangu unatupiaje basi? Sio unakuchukuliaje? Wewe unanitoa kule kuniambia demu wangu yuko huko na kuja huko afu na kutaye mtendo nini sasa? Unajua Kaboma wewe ni mwanangu sana. Ila mazoea sasa naona yanazidi. Mapicha picha yamezidi maisha yako hayanyooki. Wewe ule demu kama unampenda na yeye anakupenda, mchane ukweli kwamba bwana mimi pale kwa mwanangu ili aelewe kwa sababu haya mambo lawama baadaye haukama. Imagine angekuta mimi kwa demu wangu ndani ameingia mimi. Ufikiri mimi ningevunga kwamba sio nini mimi ndalilisha kwa demu wangu. Kwamba wao sio mwenye chumba chake kwa sio nini ningemchana kwamba wewe hivi utaniona mbaya. Sikiliza. Yaani wewe bwana mdogo sana mimi nakwambia. Yaani wewe unachonizidi wewe labda ninaendelea tu kwa hali yetu sisi na wewe. Lakini vitu vingine vyote unaweza. Uwezo kiakili, kiskills, kielimu wala kwa mademu. Mimi na mademu wengi kuliko wewe. Lakini babu mimi najua wanawake kuliko wewe unavyojua. Yaani mimi wanawake kitambo na hala nao na shinda nao na kula nao. Yaani wanawake mimi kitambo nikikwambia hivyo na maanisha. Sijui unanielewa. Mwanamke ukimwambia ukweli unampeperusha unampoteza. Mwanamke yake uongo babu. Jiangalie wewe hapo. Wewe una demu mmoja tu. Demu hii sana kukupeleka. Mimi na mademu wangapi? Eh? Ah. Mimi na mademu wangapi babu? Unauza dharau. Baba. Unauza dharau. Uza maneno. Ah unanidharau. Sio kwamba nakudharau. Sikilizani, hatushindani kaka. Tueleweshane. Umeniambia kwamba na demu mmoja anajiendesha. Unaniuzia dharau. Demu yake kama umebeti yani. Yaani keka umetiki mmoja ndio huo huo. Mingine yote inachanika. Wewe mimi na wewe tushaenda kwa mademu wangapi na unafeli. Kaka unafeli kwa sababu unaweka sana ukweli mbele. Weka uongo babu uwe mademu. Ujanja mwingi ele giza. Unajisifu vizuri sana, una akili, skills, elimu. Hivyo ndio vitu sasa ambavyo unatakiwa uvitumie kujiongezea kipato chako, uwe na geto lako. Kaka, sio hizo akili unatumia kulagaa watoto wa kike. Hizo lana unatafuta. Alafu kitu kingine, swala kwamba mimi na demu mmoja kama sijui kubeti nini, hizo ni dharau sasa. Kwa hiyo unadharau. Bila kukuambia, nisikilize kidogo. Lawama utafuta. Sasa kibarie tulomiane. Wewe sikiliza mwanangu. Sio kama nakudharau na demu mmoja. Ila nakushangaa kwa sababu huyu demu mmoja. Mungu ana mangalau ya huyo. Shetani ana mangalau ya huyo watoto. Na wewe tena una mangalau ya huyo. Sasa unakuwa demu mmoja ndugu yangu akifa. Kuwa na mademu wengi kama mimi akifaulu na ikawa huyo maisha yanaendelea. Nakubali. Wewe ni shetani? Kubabu. Sababu zingeniona mchezo. Ila zingatia ndugu yangu. Lawama baadaye sana. Vikao si nini kupatanishwa sipendi. Babu wewe. Ah nimekwambia kwa sababu ni haukamu. Acha hizo pigo mwanangu. Acha nikafanye mishimishi zangu kwa sababu wewe unakuta mimi najiandaa nataka nitoke. Bado niache nitoke nikapata ugali. Unanizuia wewe demo wako kaja sio ni nini propaganda kibao na kuja hapa hakuna cha demo hakuna chochote. Babu wewe jishikilie mwanangu. Wewe unatafuta lawama huyu. Lawama.
Sawa. Bawa kwa nini John? Nakupenda. I'm going to go to the house. Lakini hayakuenda popote kwa sababu niliachwa. Yaliharibika mapenzi. Sasa kitu ambacho mimi nataka nikuelekeze ni kwamba mimi ni mwanamke. Na wakati mshikaji anakudanganya, nilikuwa naona kabisa hana moyo wa dhati. Hakupendi kwa sababu kama mtu unampenda, mwambie ukweli, mimi niko moja mbili tatu. Yule sio ghetto tu, hata nguo zile anazovaa mix. I think about my t-shirt, but I can send. Yani, umba, yule ni matonya. Bas, mimi nikanidetata siku ya kwanza. Kaniambia sijui hapa kwake, nikana msifia kitanda chake kizuri, mashuka yake mazuri. Eti angalia kwenye kabati kule, vitu vimejaa vingi pa kwangu. Lazima nikwambie. Kama mtu anakupenda, lazima akwambie ukweli. Nilikuwa na haja gani ya kudanganya kwamba wewe sijui hapa kwangu. I'm going to go to the house. I'm going to go to the house. Kwani siruhusiwi kuja? Poa, sikiliza bana. Usinitete hizo hizo, sina nielewa. Kwa mwanangu hizo tabia hizo mimi sijazipenda kabisa, mimi sijaelewa kabisa. Kwa watu tu yani fuu, mbonyoya. Na tuwezi uko wapi? Sijui dada mjesi. Asa mtu ana kuruhusu vipi na kwa? Jamani, hapa si kwako lakini mpenzi. Tulia nimpigie simu bwana. Kumbe kwa watu. Sio kwa watu, hapa kwangu wewe vipi? Kwa watu. Sasa kama kwako unaniambiaje kwa watu? Sasa mimi si ni mtu, kwani mimi mdudu? Ingekuwa ni kwa watu mimi. Tulia bwana nimpigie tu simu hapa. Sio anakuwa chaji afungua na kwa chaji acheje fungua bila makubaliano. Mimi sikimwambia nishute na kwa. Ya mimi mimi nakupenda mama mtu. Oya babu.
Mwanangu, kumbe huko ndani unanichora mwanangu. Kwa mwanangu umenisaliti mimi, yani kilo safi, yani fresh, yani fresh, yani wewe una enjoy kabisa penzi, au sio? Sasa nimekusalitije mwanangu? Mimi ni Oya baby. Biashara gani? Mimi nafanya usafi chini huko. Unafanya usafi vipi? Unafanyaje usafi shemeji yako kwa kanga moja huko juu babu? Oya, mbona sielewi? Ni mwenye sielewi. Uelewi nini? Sielewi. Kivipi na ndio nataka nijue kivipi, uelewi nini? Wasikilize. Mwanangu mchana. Mchana. Wewe mwambie ukweli bwana. Mchana, sielewi. Mchana. Bana mimi. Kaboma, ngoja nikwambie tu kweli. Kifupi, nimekuvumilia sana, nimechoka. Yaani wewe ni mwanaume muongo uliopitiliza. Umenidanganya sana, umenijeruhi moyo wangu. Kumbe hapa ni sehemu yako ya kufanyia unafanya madhambi yako hapa. Kaniambia huyu kila kitu. Kwa sio mimi tu, una mademu wengi, afu geto unamuomba wewe. Sio geto tu, hadi nguo unavaa nguo zake. Wewe mwambie moja kwa moja, yani demu kamtaki tena. Au vipi? Ndio. Kwa mwanangu, umeleta usinichi, umeleta umbea nini? Demu anikatae mimi au kule wewe? Ah, mimi sina jambo, niambia sio nini. Nikwambia lawama. Lakini hujapoteza kitu. Wewe una wanawake wengi. Ni swala tu kwamba na kuna nini na kujinyua, achukua mwingine, uniachie, tunapendana. Na mimi sitaki kumchezea, nitamuoa au sio? Mimi si ndugu yako. Geto unaendelea kupupa. Haina shida. Haina shida. Wanaume mwanangu. Siku zote wanaume wafanya nini? Agombani mwanangu. Wewe umeamua kunisaliti mimi. Unichukua mwanamke fresh. Oya. Mama. Anatakiwa maisha mema. Ah, usiende sasa. Ah, usiende sasa kuniloga. Sina nda kuloga. Ah, unavyokubali kama unakubalije sasa hivi. Endelea kumeza vidonge vinakutosha. Eh? Eh. Vidonge.